أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. بعد، معاشر الإخوة والأخوات، tunaendelea na darasa letu hii ya tafsiri ya Qur'an ya kukunukulieni akwali za maulama juu ya kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na utakumbuka kwamba darasa yetu iliyotangulia ilizungumzia hoja za wale wenye kusema kwamba bismillahir rahmanir rahim si aya aslan. Na tukaishia hapo na tukasema kwamba darasa itakayofuata insha Allah tabaraka wa taala itazungumzia masala nyingine, nayo ni je, bismillahir rahmanir rahim inadhihirishwa kwa uwazi katika sala? Yani imamu anaidhihirisha katika zile sala ambazo kwamba visomo hudhihirishwa au haidhihirishwi. Na kauli hii taban inawahusu wale ambao kwamba wanaona kwamba bismillahir rahmanir rahim ni aya hasa, ndio inawahusu zaidi. Masala haya ni masala ambayo sasa imekuwa yakinakishiwa sana, yakizungumzwa sana. Ni masala ambayo kwamba yapo katika saha, yapo uwanjani, na jamaa zetu mawahabi kama mnavyojua sasa hivi wamelifanya kwamba hili ndio swala la kupigia ngoma au kupigia debe madhehebu yao. Manake ndugu zetu hawa mara nyingi huwa hawasomi kwa kweli, basi hudanganyika na vitabu vya Al-Albani wakidhania kwamba kila alichokisema Albani ndio sahihi, au kila hadithi Albani kisema hii sahihi ni sahihi kweli, na akisema hii ni dhaifu kweli. Hata wengine wakadanganyika wasema Albani ndio Bukhari wa zama hizi, lakini ukirudi katika vitabu vyake utakuta Bukhari wa zama hizi hazijui hadithi ambazo kwamba zimo katika kitabu cha Bukhari wa zama zile. Bukhari wa zama hizi hazijui hadithi zinzomo katika Bukhari wa zama zile. Huyo ndio Bukhari wao. Lakini ukweli ni kwamba ni vitabu ambavyo kwamba vina makosa sana sana, wala havifai mtu kuvitegemea. Usije ukasema kwamba Albani kaisahihisha, Albani kaidhaifisha, ukategemea kwa Albani. Unaweza ukaanzia tu halafu ukabahithi kwa maulama wengine, ukaangalia na wamesema kitu gani, ukapata faida. Kwa hivyo na jamaa zetu hawa, kama mnavyojua kwamba sisi na mawahabi tulikuwa na mijadala mingi ya Kiarabu, ya Kiswahili. Sasa kumbukumbu zangu zamani, wakati mimi najadiliana na mkubwa mmoja anaitwa Kasim Mafuta, shekhe wangu As-Sawafi akanambia maneno haya, akanambia huyo baadaye anakuja kwa masahaba, kwa sababu miti yote akifecha pia akimaliza anaingia mwilini, anakuja kwa masahaba kwa sababu ndio ngoma yao. Nikamwambia huko akija mimi nitamaliza, mwache aje tu. Na ikawa kweli baadaye akaja kule kule kwa masahaba, lakini na akaanza masala Imam Ali bin Abi Talib. Huko akakutana na vimondo vya shekhe wetu Khalfan At-Tiwani na shekhe wetu Nasir Ismaili na shekhe wetu Abu Muslim. Kwa hivyo wakampa vimondo sawa sawa, akaingia sisi masala ya lugha, akamalizwa. Kwa hivyo utakuta ni watu ambao kwamba wanachapia chapia. Ndio maana mie nikamtungia biati ndugu yangu Kasim Mafuta abiati nyingi nikamtungia, lakini japo sijazitoa, lakini nyingine nilimwambia kwamba Tiwani ekunyonyoa ukawa chanji wa kinda, na nyama ezinyofoa ukawa huwezi kwenda.
na mijino aingoa kucheka ukakushinda, usijitie ununda kwetu hutofua dafu. Usicheze na werevu wataja kuponda ponda, kwa kuwa nguvu za ndovu si udhaifu wa punda. Mafuta kuti ni kavu, usikae litapinda, usijitie ununda kwetu hutofua dafu. Mafuta ukejahili, irabu zimekushinda, elimu ya mushkeli na juu haitapanda, wala huna tahalili bado ukalikidunda, usijitie ununda kwetu hutofua dafu. Fani zataka akili na nuru isijetinda, si kila mtu ahali, wacha babu kurerenda. Kheri kauze masheli, nendavyo mwana wakwenda, usijitie ununda kwetu hutofua dafu. Kilemba cha kiwahabi kwetu chavaliwa binda, nanyi muombe ni rabi atawapa akipenda. Muandame ni habibi, mutapata ya kenyonda, usijitie ununda kwetu hutofua dafu. Na Nasoro Smaili naye ekufunda funda, usifae pesa mbili jisi alivyokutenda, bure ukawa ni ghali, hakuna anokupenda, usijitie ununda kwetu hutofua dafu. Sheikh Abu Muslimu alikugeuza mwenda, hojaze mustakimu za kombovu kama donda, zekutia balghamu ukagwa kwenye kitanda, usijitie ununda kwetu hutofua dafu. Hizi ni beti 3 ambazo nimwandikia rafiki yangu Kasim Mafuta baada kupata simondo vizuri kutoka kwa mashehe watatu hao. Sasa na karibuni hivi, karibuni wakaanza tena kuleta sogo lao huko Unguja, kila pahala na kwenda bismillahi, haisomi kwa kudhihirishwa, inasoma kwa siri. Hii yote ni kutaka kuonesha kwamba madhehebu zote zimekosea, wao ndio katika right, wako katika haki. Kwa hivyo wende wapi? Wamekwenda mambo ya kuonekana kwa Mungu, wakakuta vimondo vikale wakakimbia. Wakaja sijui masara ya kutoka motoni huko, hupata vimondo wakakimbia. Wakaja sijui masara Qur'ani kiumbe huko, wanapata vimondo wanakimbia. Sasa wako na sasa tuji masara gani? Masala ya kifiki tutafute. Kwa hivyo ukakuta wengine wanapiga kelele masala ya kufunga mkono, mvina pia kile masala kusoma Qur'ani hii, kusoma bismillah kwa wazi. Aslan hizi ni masala za kifiqhi ambazo kwamba zinajuzu kukhtalifia ndani yake. Sisi hatushadidi katika masala kama hizi, hatutilii mkazo katika masala kama hizi. Sisi mkazo wetu katika masala ambazo kwamba watu haijuzu kukhtalifiana aslan, lakini wakitaka twende pote sisi tunakwenda. Sisi alhamdulillah tumejidhatiti na kujidhatiti kwetu, kwa sababu maimamu wetu tangu zamani walikuwa hawana kasumba, wanatafuta haki popote ilipo. Ndio maana imamu wetu Imam Salmi akasema, nuqaddimu alhaditha mahama jaa ala qiyasina wala miraa wa hasbuka an tattabi'a almukhtara wa in yaqulu khalafa alathara لأنني أقف الدليل فعلما لم أعتمد على مقال العلماء فالعلماء استخرجوا من الدليل ما استخرجوا عليه عرجوا فهم رجال وسواهم رجل والحق ممن جاء حتما يقبل. كتك بيتنكين كسيما فنحن حيث أمر القرآن لا حيث ما قال لنا فلان لا حيث قال لنا فلان. Sisi tunaitanguliza hadithi popote inapokuja, hatuna nini katika hilo. Hatutangulizi kiasi chetu na rai yetu. Natanguliza hadithi inapokuja ikiwa imethibiti. Na wewe na kutosha kumfuata Mtume sallam, hata iko kuna watu tunasema huyu bwana kaenda kinyume na maulama wengine, kaenda kinyume na athari, hiyo kwa sisi si muhimu. Kwa sababu anasema mimi natafuta dalili. Mimi natafuta dalili. Nijue hilo sifati waliosema ulama tu. Nafuata dalili. Na maulama walikuwa wakifuata dalili, na huo ulikuwa ndio tabia yao, ambayo kama mpito wao walikuwa wakipita kwa kudumu namna hiyo. Na katika beti nyingine akasema kwamba sisi tunafuata iliposema Qur'ani, si aliposema fulani. Kwa hivyo masala haya sasa hivi yamekuwa na umuhimu wake kuzungumzwa.
masala amekuwa na umuhimu wake kwa sababu ni masala ambayo kwamba yapo katika saha. Sasa Unguja kule baada ya ku kwa hivyo na kule Unguja ikawa jamaa zetu hao wametaka kuanzisha mjadala huo, na wakawaendea vijana wa Kibadhi kwamba wanataka mjadala kuhusu masala ya kuwa je, bismillah inasomwa kwa uwazi katika sala au haisomwi, na kwamba kauli sahihi kwa mujibu wao ni kwamba bismillah haisomwi kwa uwazi. Hanasi wasi vitabu vya Albani wanavyo, vijana wakaambia sare, tuko tayari. Sheikh wetu Abu Muslim yana wetu akapambana nao, wakaagana siku fulani msikiti fulani ufanywe mjadala huo. Ikawa mahabi mfika pale mapema wenyewe, umuona chuma kinaingia, Abu Muslim anaingia pale, chuma kinaingia, wakaanza kunyereka wote, hakuna hata mmoja aliyobakia. Sina ikabidi pale Abu Muslim watu muhadhara wake kufahamisha watu tu mambo yalivyo. Kwa hivyo ni masala ambayo kwa mambo katika saha ni muhimu watu kuifahamu. Je, bismillah inadhihirishwa au haidhihirishwi? Sasa basi, mbali na faida hiyo, utakuta kwamba masala haya yana faida mbili kubwa. Kujua kwake kuna faida mbili kubwa. Faida ya kwanza ni kwamba utakuta kwamba bismillahirrahmanirrahim, masala ya kwanza tukija, ambayo kwamba tunasema bismillahirrahmanirrahim, kwamba utakuta kuna watu wanasema ni aya, watu wengine wanasema si aya. Wakati huo huo umma wa Kiislamu umekubaliana kwamba kusema kwamba kitu kadhaa ni aya Qur'ani ilhali si aya, basi huo ni ukafiri. Atakayesema hivyo huyo ni kafiri. Hal kadhalika atakayesema kwamba aya fulani si aya ilhali ni aya, hal kadhalika huyo ni kafiri. Lakini ukija katika masala haya utakuta kwamba wenye kusema kwamba bismillahirrahmanirrahim si aya, na wenye kusema kwamba bismillahirrahmanirrahim ni aya, hawakuitana makafiri, wamekubaliana kwamba wote ni Waislamu. Nini sababu yake? Sababu ni kwamba hapa shubha imekuwa kubwa. Pale ambapo kwamba kuna shubha, basi hukumu za takfir zinaondoshwa. Yaani utata umekuwa mkubwa. Katika masala haya utata umekuwa mkubwa. Kwa hivyo hukumu hii inaondoshwa. Sababu hukumu hizi zinalingana sana na hukumu za kidunia, zile ambazo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikamsema kwamba tuondoshe adhabu hizi za dunia, al-hudud ijra al-hudud bishubuhat. Kwamba ikiwa kuna utata pahala, basi hizi adhabu za kidunia za kukatwa mkono, kupigwa mawe, kuuliwa, basi pia nazo ndio zinaondoshwa. Hal kadhalika hukumu kama hizi za kumuita mtu kafiri ikiwa zina shubha, basi inakuwa zinaondoshwa. Ndio maana inakuta ulimwengu wanakuwa wanaolomu sana mawahabi kwa kukafirisha watu. Wahabi, mtu anakwambia Mungu haonekani, atakwambia kafiri. Sasa wewe tujalie dalili ambayo kwamba huyu mtu anaitoa kwamba Mungu haonekani kwako wewe si sahihi. Lakini je, hii kama si dalili haifai kuwa shubha kwa uchache? Yaani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani anasema kwamba macho hayamfikii, naye ndio mwenye kuyafikia. Je, hii kama si dalili kwamba Mungu haonekani haijawa shubha, kwa nini mtu kafiri? Hal kadhalika ukija katika masala ya khalq al-Qur'an, kwamba Qur'an imeumbwa, utakuta kwamba wao ni tatu makafiri. Wakati kuna dalili tena nyingine kutoka masahaba wenyewe, riwaya kutoka kwa masahaba wenyewe zenye kuonesha kwamba Qur'an ni kiumbe. Sasa zile dalili zao tujalie si dalili sahihi, hazikufikia daraja kwa shubha. Kwa hivyo watu kama hao kwa kawaida na kwa hawaitwi makafiri. Yaani ala lakali kwa kuna shubha mtu haitwi kafiri. Nifahamiana eh? Ni lazima hawa mawahabi, mushkila wahabi wa kwetu Afrika wengi hawakusoma, hawana ilmu. Ni watu ambao kama wanapenda ushindani, jazbe, basi ni hivyo tu. Lakini hivyo ndio misingi ilivyokuwa. Kwa hivyo na hapa wanavioni wa umma hawakuitana makafiri, hawakusema kwamba anayesema bismillahirrahmanirrahim ni aya ni kafiri.
au anayesema kwamba bismillah si ani kafiri, kwa sababu ni hiyo, sababu yake ni hiyo. Faida ya pili ambayo kwamba tunaipata katika khilafu hizi ni kwamba jumhur, majority, walio wengi kwa madhehebu za Kiislamu wanasema kwamba alhamdu ni nguzo ya sala. Alhamdulillah rabbil alamin ni nguzo katika nguzo ya sala. Wakati mahanafi wao wanaona vinginevyo, wanaona kwamba alhamdu si nguzo kama tutaeleza baadaye. Lakini kwa jumhur, kwa wao alhamdu ni nguzo katika nguzo za sala. Na kwa hivyo utakuta kwamba anayesema kwamba alhamdu bismillah ni aya, anayesema kwamba bismillah ni aya na akaitakidi kwamba alhamdu ni nguzo, basi huyo yeye anasema kwamba ni lazima kuisoma bismillahir rahmanir rahim pamoja na alhamdu wakati tunaposali. Wakati yule ambaye kwamba anaona kwamba bismillah si aya, basi yeye kwake hiyo si lazima. Hiyo ndio khilafu ambayo faida ya khilafu hizi ambazo kwamba tumezitaja hapa. Sasa leo natuingia katika masala nyingine kwa ufupi, kwa sababu maelezo hapa mimi tafsiri hii na kwa naiandika na maelezo yake ni marefu katika tafsiri, katika maandisho, katika kitabu, lakini katika hii ya kusema nachagua kidogo kidogo, basi mawili matatu mengine nayaacha anayependa insha Allah tabaraka taala ikitoka tafsiri ya kuandika atarejea huko kuangalia masaidi yote. Kwa masuala yabakia ni kwamba hal bismillah rahmani rahim wakati wa kusali inasomwa sirran au jaharan, je inasomwa kwa siri au inasomwa kwa uwazi, yani imamu imamu katika zile sala ambazo kwamba anasoma jaharan kwa uwazi, je bismillah inasomwa kwa siri halafu anasoma alhamdu kwa uwazi au vinginevyo? Hapa kuna khilafu. Nao ni kwamba bismillahir rahmanir rahim wanaosema kwamba ni aya, wale wanaosema bismillah ni aya hasa hadi pia nao wanaftilifiana katika masala haya. Wengine wakasema kwamba isomwe kwa siri, maarufu kwenye kauli hii kwa ulimwengu wa leo ni hawa ambao kwamba wanajiita masalafi au mawahabi au ansari sunna, majina matatu ambayo kwamba uhakika wake ni moja, japo kwa wenyewe wasema ni tofauti, lakini uhakika wake ni moja, kwa sababu tofauti yao labda ni katika misimamo ya kisiasa na taamuli na watu, vipi tutaamali na watu, lakini aqidatan wa fiqhan ni watu wale wale. Kwa hivyo wao wanaona kwa bismillahir rahmanir rahim isomwe kwa siri, na hiyo ndio kauli ya madhhabi Hanbali na hal kadhalika Hanafi, pamoja na kwamba Mahanafi wanaona kwamba bismillah si aya, lakini wakisoma wanaisoma kwa siri, na labda hii ni kauli ya baadhi yao huenda, kwa sababu Mahanafi utakuta wana misimamo tofauti. Na Waislamu wengine wakasema hapana, bal bismillah inasomwa jaharan katika sehemu ambazo kwamba Suratul Fatiha inasomwa jaharan, yani Suratul Fatiha ikidhihirishwa basi na bismillahir rahmanir rahim inadhihirishwa. Hii ni kauli ya Ibadhi na Shafi na Shia Imamia, hawa waliko Irani, waliko Iraq, ndio wengi dunia katika mashia ni hawa, yani mashia wengi katika dunia ni ithna sharia, hawa ndio Imamia na Shia Zaidia. Zaidia ni Shia na Tashia, lakini kwa hakika ni madhehebu ambayo kwamba ni kama Sunni na Ibadhi, imekaribiana sana na Ibadhi katika itikadi zao na katika matendo yao. Tofauti yao ni katika masuala ya kisiasa tu. Hii ni madhehebu ambayo kwamba iko Yemen. Kwa hivyo hiyo ndio misimamo yao, na wote hawa utakuta wanatoa hoja kwa athar au riwaya kutoka kwa masahaba radiyallahu ta'ala anhum. Kwa leo tutanukuu riwaya moja
au riwaya ambayo kwamba wanaitegemea wale wenye kusema kwa bismillahirrahmanirrahim inasomwa sirran, kwa siri bila ya kuidhihirisha. Hawa wanategemea riwaya ambayo kwamba akaipokea al-Baihaqi katika al-Kubra na al-Imam Muslim katika kitabu chake as-Sahih. Hadithi hiyo inasema ni hadithi ya Anas bin Malik, imekuja kwa mapokezi tofauti kutoka kwa Qatada. Anasema kwamba Qatada huyo anasema hadathani Anas bin Malik radiyallahu anhu annahu salla khalfa an-nabiyyi sallallahu alayhi wasallam wa Abi Bakr wa Umar wa Uthman radiyallahu anhum فكانوا يستفتحون بالحمد لله رب العالمين لا يذكرون بسم الله الرحمن الرحيم في أول قراءة ولا في آخرها. نسمع أنس بن مالك كما ميمي المصالي نيوما يا متومة رحمة نعمان زيوياك نيوما يا أبو بكر عمر عثمان الكلمة نجينا علي Mungu awe radhi, basi walikuwa wakianza kufungua kisomo chao kwa kusoma bismillahirrahmanirrahim, kwa kusoma alhamdulillahi rabbil alamin. Walikuwa hawataji bismillahirrahmanirrahim mwanzoni mwa kisomo wala mwishoni mwa kisomo. Hiyo riwaya moja. Na riwaya nyingine inasema Qatada anasema sami'tu Anas ibn Malik, nimsikia Anas ibn Malik qala, akisema sallaitu khalfa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa khalfa Abi Bakr wa Umar wa Uthman radiyallahu anhum falam asma' ahadan minhum qala bismillahir rahmanir rahim fi awwal qira'ah wala fi akhiriha. Nimsikia Anas ibn Malik akisema kwamba yeye kasali nyuma ya mtume na nyuma ya Abi Bakr na Umar na Uthman, sikumsikia yote katika wao akisema bismillahirrahmanirrahim mwanzoni mwa kisomo wala mwishoni mwa kisomo. Hiyo ni riwaya ya pili katika jumla ya riwaya ambazo kwamba unatolea hoja watu hao. Na pia riwaya hiyo kaipokea al-Baihaqi katika al-Kubra na al-Imam Muslim katika kitabu chake as-Sahih. Utakuta kuna tofauti ndogo baina ya riwaya ya kwanza na riwaya ya pili, kwamba kule katika riwaya ya kwanza amesema kwa mkato kwamba la yadhkuruna bismillah, walikuwa hawahitaji kabisa bismillah, lakini riwaya ya pili inasema kwamba hakuwasikia wakisema. Na bila shaka kuna tofauti baina kuwa mtu hukumsikia na baina kuwa alikuwa hafanyi, kwa sababu walikuwa hawataji bismillahi ni kwamba hawataji kabisa, lakini hukumsikia, pengine anataja lakini hukumsikia kwa sababu anahitaja siri. Na kwa hivyo ndio maana wengine wakazifasiri riwaya hizi zote kwamba maana ya kutokusikia ni kwamba walikuwa wakitaja siri, lakini tutaeleza hayo mbele kwa insha Allah tabaraka taala. Na riwaya nyingine pia kutoka kwa Anas bin Malik kaipokea al-Baihaqi vile vile, anasema Anas bin Malik kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa Abu Bakr wa Umar la yaqrauna, yani la yajharuna bismillahir rahmanir rahim. Anasema kwamba alikuwa mtume rehma na amani juu yake na Abu Bakar na Umar walikuwa hawasomi, yani hawasomi kwa uwazi, hawaidhihirishi. Lakini haya maneno yani ya katika bracket ikimaanisha kwamba haya ni maneno ya al-Baihaqi, si maneno ya Anas bin Malik. Yani haya ni maneno ya al-Baihaqi, anatoa tafsiri ya maana ya maneno ya Anas bin Malik, kwamba Anas bin Malik aliposema kwamba walikuwa mtume na Abu Bakar na Umar hawasomi, makusudio yake ni kwamba walikuwa hawadhihirishi, hawasomi kwa wazi nini bismillahirrahmanirrahim. Hiyo ni riwaya nyingine. Sasa hizo riwaya tatu, lakini riwaya ambayo kwamba
ni sahihi zaidi katika riwaya hizi ni riwaya hii inayofuata. Na riwaya hii utakuja kuona katika maelezo yetu kwamba ni riwaya ambazo kwamba ni riwaya ambayo kwamba haijengi hoja aslan, na ndio riwaya sahihi. Riwaya hii kaipokea al-Imam al-Bukhari katika musnad kitabu chake kutoka kwa huyo huyo Anas bin Malik. Usisahau kwamba hizi ndio riwaya ambazo kwamba wanatulia hujja wale ambao kwamba anaona kwamba bismillahir rahmanir rahim inasomwa kwa siri, si kwa kudhihirishwa. Riwaya hii inasema anna nabiy sallallahu alaihi wasallam wa Abu Bakar wa Umar radiyallahu anhum kanu yastaftihuna bilhamdillahi rabbil alamin ala alhikaya, kwamba mtume rehma na amani ziwe juu yake na Abu Bakar na Umar walikuwa wote hao wakifungua nini kwa alhamdulillahi rabbil alamin, yani kufungua na kianza wakianza kwa alhamdulillahi rabbil alamin. Hiyo ni riwaya ya al-Bukhari. Kwa hivyo swali ni kwamba je, riwaya hii ya al-Imam al-Bukhari ina maana gani? Riwaya hii ya Imam Bukhari ndiyo ambayo kwamba itatupa tafsiri ya zile riwaya nyingine ambazo zimesema kwamba alikuwa akitanguliza alikuwa akisoma alhamdulillah rabbil alamin, na itatupa zaidi vile vile kujua kwamba yale maneno kwamba alikuwa hataji bismillahi mwanzoni wala mwishoni si maneno sahihi. Yale si maneno sahihi kwa sababu riwaya hii ya Bukhari ndio riwaya ambayo kwamba imepokewa na wanafunzi wengi wa Qatada, tofauti na zile nyingine ambazo kwamba zimekwenda kinyume na riwaya hii. Kilichobaki ni mjadala juu ya riwaya hizi, lakini kwa mukhtasar, hizi ndio hoja za wenye kusema kwamba alhamdu au bismillahir rahmanir rahim isomwe kwa siri wakati wa kusali. Lakini utaona huko mbele insha Allah tabaraka taala kwamba riwaya hizi zote bado hazijawapa masalabu yao, hazijafikisha zinaona kukwenda. Hayo insha Allah tabaraka taala tutajua katika darasa zinazofuata. Kwa leo kwanza tunaishia hapa. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah alazim li wa lakum وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين.